inaitwa Mboji. Omushahidi amle tu, omukazi mrege. Alafu nakwambia kuelekea Christmas na mwaka mpya ukishuka Bukoba, lazima uende na hii Mboji. Unasemaje kuhusu Mboji? Yaani ndiye Mboji wewe japo kazi ni yobari ile ila. Paka jirani yotuka kwa mpira. Omukazi yani aisho katika kwa mabega. Shauri yeye Mboji ya kauli ya matutage Mboji. Mboji. Mboji leka. Hahaha.